Wasina ukajomba certain quotidiennes, si coupe à babo, si kamunda harna ujale zahangu fangu, me nismambia ukajomba ini hazi gena ifanya, hazi ukambayo utso benefitie harna nadamuni, nisahani explique logiciel d'une manière très simple. Logiciel yo, isi rumi ya rabu zishuru shuwa ukajomba isi téléconférence. Là où on est téléconférence, si j'ai intégré chez Ushangi Nakwez, si j'ai intégré Dini Rihirao, Okajamba, tableau, yani Hanavanza intégré, tableau ça intégré parce que le logiciel n'est installé Hana, Wano Kabat stocké logiciel, Nyengi Hanisi Hanisi, Mzizona Tizuza, Makasi, Kassin, Dishachita Machtego, Mzizona Fete Fete Babu, Izi. Ramu is bongo za sali ya lazima nikimba nizi ajute ziki efikasi za ufanya zibongo hali ya lazima nita sina azo halu mabuti bongo za certain fonction mabongo yi tablo mba funda tongi hawa na zulu wewona mabongo yi parti nino kaba we click ustie dokuma uta huya lete wanasoma watu shinda werende mabongo yi enregistre mamba awe mchujua mwa enregistre directement yi si message zanyu kama mazarela so mwuzi hirendano mwuzi lago automatikmas toji stoke harina wakati mmalize kuru wakati uomu tuje mjiparse ukajomba mwa alezi si mfani ya ni mfano ama si injekte wa miti lao watu wasaya pia wabuka asakse de tanki wa mtarendano tungia mwandu wa sija mwizeni halini ukajomba mshuwazi seneka msi ajute mikro au msi ajute jine kama klike ukajomba mikro watu jahambi ukajomba bon wa certain problem pasuku wa funksionalite tasa ajute wapatu umejore mabanyu wa ima jato mihawa huu na zula mwa huu maja asifanya kamo evenma business task necessary zami uzitia tanu mshinde mke halini watu hadisu mahubulu kamba sinesi kask necessary za uziti ya ukajomba alezi evenmazi kijiri alezi kondisyon za lazimani mahubulu wano sisi runia kwezi mahubulu kansa hante stensi jenu kike direktu mahubulu ni mwenta ni mwenta ni ukajomba suiva mwuri mwema suiva ni kezi kask zangu za njema ni zungu za salia za njema mtu ukona direktu mahani atosu hao izentini nunu as afishe wana limba koneksyon pare koneksyon normalman atyon bete nan botape suiva esite suiti malit esina izi kask zin permete okajomba alifanye izi mwana zo hane lazman aho wakati majamu wakarne platform mne ishuwa ya ushuwa ni ikask deni izyo hedzio halini wamesi yende meokada wasa kask wabonji mbeme direktu mabal halini ini mwana ule ihedza wa platform ya hii video konferansi ya watu lazima nikemba kutuwa plugin la java ya mfe ini wana halini ni kamera video wamintu jenishuwa zise halini kansita par example mreme kask wabo hatu integre kask etc micro etu sa wabo hatu access integre mwordi hali mwona wakabwe wabo direktu mahali na kiki wakatu mtuje mshuazisi jare video mshuazisi unu jare mshuazisi direktu memorize yana memorize direktu okuru ya hezi explications fanishi hao a memorize otomatikma direktu travolo kwa ukajamba ni mifanya au ya nifote haifanya au otomatikma kata maliza wanazuni watujua akcede au waitele charge harness kondisyon se lazima kwezi wawamu itele charge van hali ni mwa registra sa registra direktu harne server wasina ukajamba uke problemu itoka kutoka uyozi wawamu wasi karsina hajalezi tongo zuhalo wemaliza usijo klike isi demare waitape wawamu demare top wajabu zito mwudula naso nazo senda harnezi kondisyon za lazima nisiani ya umu wangu hilo ine tablo wano wano watuwa ambarko jarmuri sambarke dokima na dokima ya pdf
Marhaba.